Let's get another thing. Hey! Wachanga kujaji kitu wenye ujui kona muna gani bwana. Test to skill. Sasa, ndio hii, hiyo sasa ndio, hiyo ndio noma. Wacha ni kuambie. Decoration, first of all. Hata wana, pass, passion. Pass on Martin. Na kila tumetoka Kongoro kwa pale pale tena tumeingia ndani zaidi. Jaribu. Hapana rata hiyo kitu. Huyu anaitwa passion. Rata hiyo kitu. Huyu anaitwa passion. Sio ni bila fanana. Anaitwa passion Martini. Akaongea sana green kwa hiyo zakali. Passion Martini. Wao Michael ai. Ni kama ile. Yes, sasa wacha nikwambie kina Kibaki ndio wamekuwa wanatumia hii. Sasa leo wewe na Kibaki mmekaa kwa mesa moja hivi. Ile ingine. Ananyonya huku cheers. Ngoja ni kuonyesha, ananyonya pande iwe pande hii. Anatia bindi. Ndio unaona kuna hiyo. Anatia bindi lakini nakwambia ni kiroro kuni kama ile nyingine. Ngoja hii ni kutuma. Ha. Cheers, cheers. Sikuwa na cheers. Cheers bwana. Mikono yangu inatetemeka wacha hiyo. Cheers. Kifuniko si ndio ile? Atigana nyatafara. Eh. Wachanga kujaji kitu yenye ujui kona mna gani bwana. Test to skill. Yeye yeah, hata utaanguka hii sasa. Unaona hii? Hii ukipata na ile matawi. Hapa. Hapa. Haina kiroro queen. Haina kiroro queen. Hata harufu, hebu test ya harufu tu. Skill. New model. Kitu safi. Mhm. Harufu kana queen. Ameingia. Chapa cha. Wacha nikwambie kama nimesikia baya hiyo kuisetia hapo nitatoka nikienda kabisa sababu ile kitu kile. Mwanangu nikataa. Hii kitu iko sawa bwana. Wewe sasa uonje, suonje tu vizuri. Iko sawa. Sasa kunywa. Shikilia. So unaona sasa tumeenda stage nyingine. Sasa huyu amejaribu. Ya nilikuwa nataka kuja hapa. Amekuja sasa. Na ingine ndio. Atikao na pana. Eh. Lakini amejaribu lakini hata yeye nitakatoki. Nitakatoki. Pu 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 pu. Leo mtanipatia bitumbofu. Amejaribu lakini itakataka. Iko sawa. Ha, kuna sawa. Kumbe. Sikuwa, aya bana. Ya, na kiroro queen. Hai. Yo bito abana. Yo. Masa nikuambia abana. Zimba. Sindi ya kona mapapa. Hata huyu Martini nimemkataa. Yeye akuweka kiroro kuni mingi. Lakini kitu yake kinanuka kuteketeka, hakuna tamu, hakuna sukari, hakuna nini. Pilipili aliweka yenyewe lakini siko mbali. Lakini sio kama ule. Unasikiaje? Unajua? Kinanyamata tu si mbaya. Unaona? Si mbaya. Lakini ndio tiko. Anaweza kuja na kiroro kuni iko lakini kwa mbali. Wacha tutumie jina communication. Ame communicate tu vizuri. Lakini si wote watapenda hati hii communication yake. Unaona? Kumix ame mix vizuri. Lakini Aya pano jaribu pesa mingi sana. Ya. Hiyo ndio tukaza kwenda. Unaona kanusu. Unajua ni para. Unajua ni vile unaweza chukua sukari umix na chumvi. Kuna wenye watapenda, kuna wenye hata na ukuweke kwa maji. Umeona? Sahi iko na gin. Niko na ka passion hili, ka lemon hiyo. But hii ni gin. Ile ingine ilikuwa rum, ile gin. Hii ni gin. Kama gilbis. Ni kama mchanganya sana kitu kama gilbis hivyo. Hata 50. Kwa nataka kumpatia 50. Wacha tuseme tu sababu ni biashara. Wacha tu aendelee kufanya biashara yake lakini hii lakini iko na wenyewe sio watu. Iko na wenyewe si. Watu wazima kama sisi. Si kama sisi matajiri. Sasa mimi Hata hapa hile mtatoka. Wacha angalia hapa.
lakini kitu kama hizo ya kulimwa na mimi mm-hmm. Bana mimi nimekata sitatiko na kanisa yangu ile ya wanteni studio ka corona nasikia inakaa tu stress ya ina wangetafuta kwa kitu nyonezeweka ndani ya kuleta ile test ile utamu I think I'm going to have to passion. I'm going to Martini. Unajua utamu wa kitu si harufu. Mm. So unaona kama hiko na kazuri. Lakini wa marimu utamu. Rangi kwa hapo, nimejikasa. Na ntakuwa nakumbuka siku ya leo, uchinite kinitia kitu kama hiko. Kuna mtu ukipatia hii ana vomit. Ah. Yeah? Kuna mtu ukipia hii ana vomit. Na mbona ndamu yako ikikataa kitu. Sababu hata mimi, nimeikunywa. Nukatikia? Nimejikaza, ni kama inaweza toka. Na mbona ndamu yako inaenda kama yangu? Ni kama nikitesti hivi. Unaonanga kuna mafuta mengine wanawake wakijipaka. Mm. Inakuanga na ile harufu kali kabisa ndio iko kwa hii. Mm. So kuna ile kitu unaweza nimezikasa safia pesa kwa harufu pesa hiyo imetumika. Iko kokong. Mm. Iko kokong. Ni kama vile unaweza kunywa kwincha na uchanganye na maji. Unajua kuna ile kwincha kuchanganya na maji. So unaona itakusumbua. Ndio hii harufu iko kwa hii. Sasa si mbaya. Waendele kuchapa hii kazi, lakini at least wageuze kidogo. Eh? Si kabaya ndio, wanajaribu kufanya kazi, sini ya Mkenya. Mm. Anajaribu kutafuta na kuna pesa. Kuna kitu anaweka kile, kinaweka chungu hiyo ni kile. Anajaribu kutafuta pesa lakini. Hiyo ni gin ni pombe. Si wote, si wote watafurahia. Hii nataka wa huko kwa hiyo klasi ya pombe kwa huko. Eh, huko kwa mapombe huko ndio. Mtu akinunua kibao. Anachanganya na hii. Kama vile nandaka na konga na match play. Sasa hii kwa diwa match. Mm-hmm. Iye itaki, inakwambia itaki mtu wa Simba mtu wa kunyangi pomba kama baite yako mpati hiyo tena. Hata miu hii, miu mekata. Tunaona, nimejikasa tu sabu. Sita mwaga. Nikujikasa, no umezaka nikona ni kitu kisuri sabu ya yoragi. Chupa niliangalia hii, chupa nikona imereta bile bile. Mimi matuzile na wasa kupatia hui jamaa amejaribu kwa mahali anataka kufika wasa ni mpatia tu 40 42 sasa ni mongeza mbili tu sabu ya kutumia hiyo nini sini 42 unamupatia nga ama tumoto watoe wasa ni mpatia 40 plati mpatia sako tutapatia ni percent 40 ni ya chupa. Yenye ukiangalia chupa iko smart. Lakini ujui, hii chupa si hata ukimalizia utatupa. Kuna ule jamaa wa asali. Anaendanga anaokota anaweka ndani ya saa. Sasa yeye ndiye anafaidika. Acha tupende hiyo 40. Ndio nakwambia tu na kile kwa anatumia. Lakini hata 40, 40 tu ni super. Ndio acha tumpe. Huyu mtu anaona mwingine na huyu jamaa ni ule. Mwingine amebadilisha. Wacha tumpe 40. Lakini unaona. Lakini hawa watu wako hivi. Unaona kitu kama hiki. Hii kitu kama hii. Nataka club advisors. Nataka club huko. Wale watu wana advice kutengeneza hii kitu. Kuna place yenye wanampoteza. Sababu nayo ukiweka kitu ikue ati unataka kitu ikue tamu sana ndio unaharibu. Ama ufanye tu. Nikojua ile harufu yenye iko kwa hiyo smell ndio inaharibu hii. Lakini akitoa hiyo ka smell. Kuna mtu yenyewe nimekwambia akikunywa hii anaweza kipiga.